mkono uko pale. Mahali uko pale, funga macho yako, funga macho yako.
Tuko sawa? We good. Utauliza ndio wewe. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 You okay? Yeah, I'm good. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Tumebakia na dakika 29 tuingie ndani ya mwaka mpya. We have 29 minutes until the new year. Lakini acha tushukuru kila mmoja ambaye amefika usiku wa leo. But let's thank everybody who got time to get here this week. Kabla ya yote, before everything, ningependa nikumbushe kila mmoja. I would like to remind every one of you. Ya kwamba maisha, that life, ni kiroho. It's spirit. Kila jambo unaloliona, everything that you see, likitembea kwenye ulimwengu unaonekana, that is walking in there naked or without naked eyes, imeanza ndani ya ulimwengu wa siri. It started in a secret life. Na kwa sababu limeanza ndani ya ulimwengu wa siri, because it's in a secret world, wewe unajua ya kwamba maisha ni kiroho sio kimwili. We should know that the life is spiritual and not physical. Wachawi, the witches, wakipenda kuharibu maisha yako, if they want to destroy somebody's life, wanaenda mahali, they went somewhere, wanafunga vitu, they close some stuff, na wanaanza kuongea maneno, and they start speaking words. Watakatifu, the holy ones, wanapopenda kuharibu madhabahu, when they want to destroy the altar, wanakuja mahali kama hivi. They come to the place like this. Wanasimama juu ya madhabahu. They stand on the altar. Wanaanza kubomoa. They start to destroy. Kila jambo ambalo limefungwa katika ulimwengu wa giza. Everything that has been tied in the spiritual life. Apiga makofi kwanza Yesu. Clap for Jesus. Kwa hiyo wewe mama uliye hapa. For that matter, you mama who's here. Wewe baba uliye hapa. You father who's here. Wewe kijana uliye hapa. And you who's here. Acha nikwambie tena. Let me tell you again. Umeanza vizuri sana. You have started very well. Kuanzia kanisani. From the church. Mwaka mpya. New life. Ni kitu kizuri sana. It's really good thing. Kwa sababu ya nini? Because why? Wanao kuchukia. Those people who hate you. Walio tamani usivuke mwaka. The people who are demanding for you to not to cross the year. Mpaka sasa. Until now. Wanajiuliza. They ask themselves. Ni namna gani? How come? Imewezekana namna gani? How did it happen? Utapatikana ndani ya 2022. You're gonna be in 2022. Hamujanielewa. You haven't understood me. Kuna kijana. There is a certain man. Ambaye tengeneza hizo light. Who fixed this light? Historia yake inasema. His history says that. Alijaribu. He tried. Safari. The journey. Makumi tisa na tisa. 99%. Mia tisa makumi tisa. 990. Anajaribu anashindwa. He tries and he fails. Anajaribu anashindwa. He tries and he fails. Lakini mpaka mwisho. Until to the end. Tunaona light. Today we see the light. Kwa sababu kuna mtu. Because there was somebody. Alishindwa safari zote hizo. He really tried. He failed those all the times that he tried. Nini napenda kusema? What am I trying to tell you? Mtu alishindwa na maisha yako 2021. Somebody failed with your life 2021. Anajifunza. Is there a Lord? Upia. Again, new. Vina tashika maisha yako. How is this going to catch the, your life? 2022. In 2022. Kwa hiyo mwana wa Mungu. So the son of our children of God who's here. Usilale. Don't sleep. Na kusania kwamba umefika. And think that you're already there. Hatujafika bado. We are not there yet. Tuko katika safari. We are still in the journey. Ambayo adui yetu. Where our enemy. Kila wakati. Every single time. Anazunguka, zunguka. He's always going wrong. Angalie ni nani atakwenda kusomeza. So you can see who's going to take. Lakini tunaye baba. But we have a father. Ambaye anatuambia kila siku. That he always tells us every day. Ya kwamba munaweza yote. That you're able to do everything. Kwa mimi ambaye nawasongezea nguvu. Through me that who gives you the power. Hallelujah. Amen. Apige makofi huyo. Love is for Jesus Christ. Kupatia mtu nguvu ni namna gani? To give somebody strength, how is it come? How is it possible? Acha niwaambie habari ya simu. Let me tell you the message of my phone. Unapoinunua simu.
When you buy a phone, it comes with the charger. Na ile charger pia, and that charger, inahitaji umeme. It needs umeme. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo sim, in that phone, sim, phone, inaposimama, when it stands, inakuambia, it tells you, ninayaweza yote, I'm able to do everything. I can download everything. Kama niko na charger. If I have a charger. You don't understand me. Simu inasema, the phone says, ukiweka WhatsApp ndani yako, if you put WhatsApp in your phone, ninaweza. I can be able. Facebook. Instagram. Kila app. Every nina uwezo wa kudownload. I'm capable to download. Na nina uwezo wa kukufikisha. I'm capable to hata GPS. Even GPS. Itakutoa hapa. I can move from here. To Texas. Still Texas. Lakini, but niwe na charger. I need to have a charger. If I fail to have none of the church, even the screen, you haven't understood me. I said it, Christian. Who doesn't take a charger from Jesus? Even though you have even the being yesterday, without Jesus giving you the power, you are dead completely. Your screen is going to go off. For that month, every day, let me tell you too, ibada, that we have a self to give us the strength. When the haraka, because, sababu, because umeme, so that you can have umeme. Clap it for Jesus Christ. Good mwaka. This is a year. Neno letu la mwaka. The word of the year. Linasema, he says, ni mwaka wa kumalizia, it's a year to finish yale tuliyoyaanza. Those we started. You haven't understood. Tell your neighbor. 2022 is the year we finished. Stuff that we started. Start again. This year we started. It's the year to finish. What we started. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna wale walianza uchumba. We are those who started their fiancés. Ni mwaka wa kumalizia ndoa. It's the time to get marriage or wedding. Hallelujah. Amen. Kuna wale walianza mafundisho ya ubatizo. Those who started their teaching of baptism. Ni mwaka wa kubatizwa. The next year is the time to get baptized. Amujanielewa. You haven't understood me. Amujanielewa. You haven't understood me. Amujanielewa. You haven't understood me. Kuna wale. Those who. Ambao wameanza kutafuta. They started looking for a child. Mwaka kesho. The next year. Baada ya dakika chache. After a few years. Ndio mwaka. Ndio mwaka. It's the year. Wa kwenda kumaterite. It's the day to go to maternity. They come with a baby. Ni mwaka wa kumalizia. It's the year to finish. Yale kazi tuliyoanza. That's what that we started. Na kuna siri nitawapa. It's the secret that we give you. Ili tufikie haya malengo. So we can get there when we start. Hallelujah. Amen. Kanisa mzima tusimame. The altar to should stand up. A good read of the Bible. Philippians 3. Mstari miwili tu. Only two verses. Mstari wa 13 na wa 14. 13 and 14. Mstari miwili tu. Only two. Kitabu cha Wafilipi. Philippians. Sura ya 3. 3. Mstari wa 13 na 14. 13 and 14. Karibu. Welcome. Yule ambaye yuko tayari. Who was ready? Amen. Amen. Wa Filipi sura yake ya 3 mstari wake wa 13 na 14 tunasoma kwa jina la Yesu. Yes. Ndugu zangu, si hesabu mimi kwamba nimekwisha kushika. Lakini ninafanya neno moja. Nikisahau maneno yaliyo nyuma na nikijinyosha wabu ya wito mkubwa wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Acha nisome hiki Kiswahili kingine. Let me read this Swahili. Ama kweli ndugu zangu. Sizani ya kuwa nimesha kwisha kupata tunzo hili, lakini jambo moja ninalolifanya, na yasahau yale yaliyopita
inayo mbio kuzingatia yale yanayokuja mbele. Mstari wa 14. Basi ni mbioni kuelekea lengo langu ili nipate lile tunzo ambalo ni wito wa Mungu kwa maisha ya juu kwa njia ya Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Sema amen. Sema amen. Kaeni chini. Ni siri. Hapa kuna siri ambayo tunaongea kwa dakika chache na tutainuka kusubiria mwaka mpya. There is a secret that we're going to talk about in a few minutes and we're going to stand up to welcome the new year. Ya kwamba huyu ni Paulo. That this is Paul. Mmoja ambaye ameanza safari. One of the people that started the journey. Kama sisi. As us. Akasema ya kwamba. And he said that. Ndugu zangu. My fellows. Kutoka kanisa la Bwana Yesu Kristo. From the church of Lord Jesus. Hivi mnavyoniona. As you see me. Msizani ya kwamba nimefika. Don't think that I am already there. Hata kama mnaona kivuli changu kinaponya watu. Even though you see my shadow hits people. Kuna watu wako kwenye masimu yao. Mtoka kwa some people on their phone. Look at me. Give your phone and look at me. I'm giving you the word of the year. That don't look at me the way I am like this. Don't be scared of anything. I'm still on the way. I'm going so that I can finish the job that I was sent to do. That in this journey, even though I can preach people and get saved, when the people hear that I'm passing by, I haven't finished yet. I'm still on the way. Where am I going? I'm going to always my will. All my vision. And that vision is that what Jesus took me kwa sababu ya lengo hilo. For that vision. Kwa hiyo kuokoka. So to get saved. Kuanza safari. To start a journey. Kuna lengo. There is a vision. Na kama hujafikia lengo. And if you haven't met your vision. Hata kama umepumzika na kama. Even though you've rested how well. Don't think that you've already completed. Nini tuko tunapenda. What am I trying to say here? What am I trying to explain here? Is to say that they have been called for the purpose of the gospel. But there is a certain time we get somewhere. When you see that things are getting better, you think that you're already there. You forget yourself. A good example to us. Every single time I repeat. The life of Joseph. When Joseph was in the house of Potiphar, the Bible says there was everything. There was something like he can even for himself. But he knew this is just a way. This is not where I dreamed about. I dreamed. I'm in the government. I'm a minister. I'm a great pastor. People are kneeling down, bowing down. In the house of Potiphar, it's not my destination. It's mine. I should go and finish what I saw. Hallelujah. Amen. Kuna watu hapa. There's some people.
jengo. Ah, next year we're gonna buy a building. Tutakaponunua jengo. We're gonna buy a building. Wanazani tumefika. They gonna think that we're ready. Na jengo linageuka. Sorry. Linageuka. Mungu. Ah, the building become God. Tunaanza kuabudu jengo. We start worship the. Kwa sababu tumelitafuta kwa muda mrefu. Because we have been looking for it. But let me tell you, everything that you want on the way is not the purpose. It's not the purpose. It's not the purpose. There's some people till today. They have tried to fill up the form. To do something. But when they saw that the stuff were not going, they forget about it. This year that we're going to start is the year to finish everything that you started. If it's a business that you wanted to do last year and you didn't fulfill it, this year that you're going to enter is the year to finish the process of your business. There's some people who have been registered at the school. Mpaka hizi majina yao inaitwa shule. Until today their names have been called at school. Lakini hawaonekani. But they're not there. Nasema mwaka kesho. I say next year. Tunakwenda kurudia shuleni. We're going back to school. Tumalizie kile tulichokianza. So we can finish what we started. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna kuna wafanya biashara hapa. There are people who do business here. Walipotuma ndaga Afrika, when they sent ndaga in Africa, za kwanza zikakopwa. The first they wanted to pay for them. Wakakawia kumlipa. They took so long to pay them back. Akasema ya kwamba ni biashara gani hivi? And they said what kind of business is this? Mungu alikuwa anakupima tu. God was just trying to give. Aone kama roho yako iko mbiashara kweli kweli. To see if your heart is really in business. Sasa mwaka tunakwenda kuingia. Now in this year we are starting. Ni mwaka wa kutuma ndaga. Is the year to send another ndaga. Ni mwaka wa kutuma mikebuka. Is the year to send another mikebuka. Ni mwaka wa kutuma biashara zingine. Is the year to send another business. Kile tulichokianza. So that we can complete. Tunakwenda kukimalizia. We need to complete it. Ni mwaka wa mafanikio. Is the year to. Ni mwaka wa kubarikiwa. Is the year to be blessed. Kiroho na kimwili. Physically and spiritually. Vile tunavyopanda sana kiroho. The way we're going spiritually. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Dakika 10 tuingie ndani ya mwaka mpya. 10 minutes until the new year. Wakati Mungu alimuumba mtu wa kwanza. When God created the first person. Alimuumba akiwa tajiri. He created them when they were rich. Sijue kama mnasoma pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo vizuri. I don't know if you'll be reading the book of Genesis. Inasema ya kwamba wakati ameweka Adam ndani ya shamba la Eden. It says that when he put Adam in the garden of the Eden. Kulikuwa kila aina ya matunda. There was any certain kind of fruits. Na Mungu hakuishia kwa matunda tu. And God didn't just finish by fruits. Biblia inasema kulikuwa na mito ambayo imeteremuka. The Bible says there were certain rivers that were. Na hiyo mito. And those rivers. Ilikuwa imebeba mawe ya oro. It was carrying gold stones. Nikiangalia Kongo najua ni mahali pale. If I look at Congo, I knew it, that's the place. Hello. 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 Ya kwamba hiyo mito ilikuwa inabeba oro. That those rivers were carrying gold. Kwa hiyo Adam. So Adam. Alikuwa tajiri. He was rich. Kiro and spiritually na kimwili even physically alikuwa anakula kila anataka. He was eating whatever he wanted to eat. Akipenda diamond anachukua. If he wants gold he takes. Sasa mwaka huu, so this year, kanisa letu tumebarikiwa sana kiwango cha kiroho. Our church has been blessed so much spiritually. Tumebarikiwa sana sana kiwango cha kiroho. We have been blessed so much spiritually. Kwa nini nimeona ya kwamba tumebarikiwa? Why am I saying that we have been blessed spiritually? Watu
hawajabarikiwa kiroho. People who haven't been blessed spiritually, wanakuwa wagumu kwa kutoa. They are very hard to give. Lakini vile mnatoa pesa hapa, but the way you've been giving money here, niko naona mmepanda sana kiroho. I see you really set raised up. Kinachobakia, and the only thing remaining, ni kutengeneza uchumi. It's to fix it financial. Hello. Amen. Hello. Amen. Nimeshukuru Papa Amos iko hapa. I think Papa Amos is here. Papa Amos. Papa Amos. Kinachobakia hapa, something that is only remaining, ni kutengeneza uchumi. It's to fix our financial. Wa mama na wa baba. Fathers and mothers. Acha tuachie wanaosomea uchumi wakina Anje kazi ya uchumi. Let's leave people who are studying for financial management. Management. Kuna wachungaji wanabeba vyote. There are certain pastors, they are taking all of it. Anafundisha kiroho. They teach spiritual. Pia anaanza kufanya seminar za uchumi. They are starting doing management seminars. Unawakosesha wakina Anje kazi. You are making like people like Angel not to give them like their jobs. Nini, do their jobs. Nini niko nasema? What am I doing? What am I saying? Ya kwamba sisi like us kiroho spiritually tumemaliza. We are done. Lakini kiuchumi, but manage mama na bintu ndio kunabakia kitu pale. That's where something left there. Na hiyo itaomba seminar mwaka kesho. That it needs a seminar. Baada ya hizi dakika, after this couple of minutes, dakika 8 yenyewe baki hapa. 8 minutes left. Tunaingia katika seminar za uchumi. We are going in the seminar of management. Wazungu wanaita budget. The white people call it budget. Aweze kuwa na simu hapa. You can be having your phone here. Ambaye inashindwa kulipiwa kumwezi, that you fail to pay it every month. Unaitumikisha wakati huko nyumba yako tu. You just use it on your home. Lakini Afrika, but Africa, unatuma dola 500. You send $500. Na tena wakikosa MB kama ni MB kama ni limite. And if they don't have megabytes, unatuma na 100 ya juu. You even send $100. Na wewe uko hapa, and you're here, simu yako, your phone, tukikuita upatikane. If we call you, kwa sababu hauko kwa hiyo. No, it's because you don't understand. Nasema mwaka kesho. I said next year, wafuasi wa kanisa hili, the followers of this church, hiyo pepo tutoke. That's going to need to go away. Acha niende tena mbio. Let me go first. Nikiwaambia kama mchungaji wa kanisa hili, as I tell you, as a pastor of this church, ile tumebarikiwa kiroho. We have been blessed spiritually. Acha tubarikiwe pia na kimwili. We need to be blessed physically too. Abuja nielewa. You haven't understood me. Abuja nielewa. You haven't understood me. Abuja nielewa. You haven't understood me. Ibrahim. Ibrahim. Ndio baba yetu wa imani. Is our father of faith. Baba wa imani. The father of faith. Alikuwa tajiri kwa hiyo. He was rich. Sasa wewe baba wa imani ni nani? Kama baba wa imani alikuwa tajiri. So who is your faith father? If your father, our father, our faith mother was rich. Utaniambia baba wangu wa imani ni Yesu. Yesu alikuwa maskini. You are telling me my faith father was Jesus. Was Jesus a poor? Yesu ambaye anaamuru samaki ilete pesa alime tax. Jesus was ordering the fish to give out the money so that Jesus can pay the tax. Yani vyote ni vyake. Everything is free. Pesa zote zilikuwa zake. All the money is for him. Anasema sitaomba kwenye mfuko wa Chantal tu atanisema vibaya. He said I'm not going to ask from the pocket of Chantal. Lakini anaamuru samaki leta izile haraka. But he ordered the fish, bring that quick. Samaki naleta pesa. And the fish brought the money. Acha niseme kanisa tusimame. Let me say the church, let's stand up. Niseme kwamba kazi tuliyoianza mwaka. The work that we started. Huu ni mwaka wa kwenda kumalizia. It's the time to finish in this. Kama kuna vitu litamani kununua, if there's certain stuff I wanted to buy, mwaka kesho huu, the next year, ndio mwaka. It's the year. Wakati tutaita malimbuko hapa kanisani. We're going to call malimbuko. Yes. Hiyo hiyo. Wakati tutaleta malimbuko hiyo hiyo. We're going to
We should not see people who are, don't have fresh fruits. If we call it a tithe, we should not see people who doesn't have a fresh blood. If we call it offering, we should not see people who doesn't have offering. It's the year of Christmas. It's the year to finish everything that we started. All the works that we started this year is the time to finish it the next year. Is the year to bring degrees. Is the year to get saved. You started coming to church and you said, I'm going to stop drinking. I'm going to stop drinking alcohol. Now this is the year to complete the commitment. You haven't understood me yet. You said that you tried to live smart. You tried to stop smoking weed. But last year I didn't do it. But next year, you said that everything is empty. Yes, everything. Yes, I'm able to do everything through Him only to bless you. Those who went down His face. It's the time yes. For Christ. It should be new. Mungu anasema, the God says, tunapokuwa watu wake, when we give, ataijaza. He's going to make it full. Sio kuijaza tu. Not only make it full. Ataijaza. He's going to shake it. Tena ndo anaijaza. And make it full more. Ili iwe imekuwa na sisi. So that it can be here. Yeah.
So it's the year of blessings. It's the year for you to do something.
toi kufuka mbele za Mungu. Is the year of the Lord in front of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Just work. What would you say? Mungu anakupenda. God loves me. Mungu anakupenda. God loves me. Tunaposikia habari za watu wamekufa. When we hear the news about people who died. Habari ambazo zinasikitisha. It's some news that I really sorry. Tunaposikia habari za watu ambao wako hospitali. If we hear the news about people who are in the hospital. Habari tena za kusikitisha. There are news that are really happy. Lakini wewe na mimi. But me and you, ambao siku ya leo, who are here today, tarehe moja, the first, mwezi wa kwanza, of the month, 2022. Amen. What?
Bible says,
Those who sat in the morning, those who in our afternoon, and in the evening, what were you probably more? They were just saying the same thing. So in the evening, when we come, address the yoga's habits. If you didn't start in the morning, even if we're waiting for you there. Hello? Sitaki kurudia kitu ambacho mchungaji ameshafanya kazi kubwa hapa. I don't want to repeat what Pastor already did a great job here. Wakati umebarikiwa na neno la Mungu. Mchungaji, Mungu amenitumia mimi na nyumba yangu, tulikuwa tunafikia tunamalizaje mwaka huu, tunaanza mwaka mwingine. The pastor God have used me, and me and my family were asking ourselves how we're gonna finish this whole year and how we're gonna finish this year. We had a lot of options where to go. Lakini tukatafakari na kumomba Mungu tunaanzia wapi mwaka. But we sat down and prayed to God where we're gonna start the year. Mungu akatuelekeza hapa kwenye nyumba. Hallelujah. Yes. Na sasa tunajua kwa nini tulikuja hapa. And now I know why I came here. Chungaji, mimi nimepokea kwako. Pastor, I appreciate it. Nashukuru Mungu. And I thank God for that. Lakini mchungaji, niseme hivi. But Pastor, let me say this. Neno ambalo Mungu amekupa ni neno zito. The word that God gave is really heavy. Kwa sababu wanadamu wengi ni rahisi kuanza. Because a lot of people hawamalizi. They don't finish. Wanaanza wanaishia katika. They start with just in the middle. Wanaokoka hawakui kiroho. They can say them and they don't be spiritual. Wanaokoka hawataki kujaza Roho Mtakatifu. They can say them and they don't be filled with the Holy Spirit. Wanaanza kujifunza mziki wanaishia katika. They just learn how to play the music. Wengine wanaitwa kuimba, wanaimba kidogo, wanaacha. They just want to sing, they need to sing a little bit. Mchungaji, Mungu amewaita waombe, waombe kwenye kanisa, waombe waombaji. Wengine wanaitwa wafungue business. Others were called to be open the business. Lakini wamefungua business imekwisha tu katika. They opened the business and it was just finished on the needle. Wengine amenunua Toyota Corolla naona amemaliza. Somebody else just bought a Toyota Corolla. Wengine amesoma amemaliza high school basi amemaliza. Some of us they just went to high school and finish high school itself. Lakini sitaki kurudia ila imenigusa. But I'm just gonna repeat it just one touch. Kwamba Mungu wetu tunayemtumikia. God that we serve. Ni mwanzo na mwisho. Is it Alpha and Omega? Alpha and Omega. Akianza amemaliza. He is not the finish. Kabisa. Sasa.
succede. Kuna watu wamepitia vitu vigumu hapa. Kuna watu wamepoteza watu kwenye familia. Kuna watu wamepoteza kazi. Kuna watu wamefiwa. Kuna watu hawana pesa. Kuna watu wana struggle na ma relationship. Kuna wanawake hapa wako wanapigwa na waume zao. Wanateseka. Kuna wanaume wananyanyaswa na wake zao. Kuna wengine wana ile inferiority complex, wanajiona hawafai. Some people they have that inferiority complex. They say they have been through mambo magumu sana. Because they have been went through a lot of stuff. Wamesemwa sana. They have been said a lot. Wamezarauliwa sana. They have been dismissed. Kila mtu alichowaitia. But that kind of call for them. Kimetanya kwa chini. They have been stepped down. Hawaoni mbele. They don't look forward. Lakini usiku wa leo. But this night. Mungu anaenda kufufua vitu vilivyo kufa. God is going to raise some stuff that are way back. Sikani sikutaka kuongea hivi, pastor didn't want to say. Lakini mimi kama wiki mbili zimepita, nimeumwa. 2 weeks with the past I saw, nimeumwa sana corona mimi. I was really suffering from corona me. Kwa muda mfupi, just for short time, lakini niliumwa sana. I was really suffering. Sikujua kama nitaona mwaka huu. I didn't know how to see this year. Kwa sababu maumivu yale yalikuwa makali sana. Because the pain was really hard. Tumetoka kwenye event ya vijana. We came from the event of the youth. Tuliona ushindi mkubwa. We saw the great. Lakini kutoka pale nafikiri shetani hakufurahi. And from there, I think the devil was not happy with it. Nilibanwa sana. I was really squeezed about. Lakini wakati niko chumbani sina hata mtu. When I was in the room, mke wangu na watoto wakae mbali. I told my wife and kids they should stay away. Nikiwa pale chumbani. When I was in the room. Wakati niko lonely sana pale. When I was really lonely in the room. Ndani ya chumba alikuwa Yesu. In the room there was Jesus. Na nataka nikwambie janishi unapitia moto gani? I want to tell you this, no matter what kind of fire you go through. Sikunajua labda mtakuna kingine wameumwa corona hapa na vitu vingine. Some people went that like suffered corona here. Lakini Mungu aliyekubakiza mpaka sasa. But God who made you be here today. Ana makusudi na maisha yako. What's the purpose of your life? Na mwaka huu unakuja tunampelekea moto. In this life tunampelekea moto. We are sending the fire to the devil. Kwa tunaanza mwaka kwa ushindi. We are starting the year with na shetani yule aliyekuwa anakukimbiza wewe. And the devil who was chasing you, wewe kumkimbiza yeye. Now your time to chase them away. Ngoja nimshukuru Mungu. Let me just thank God. Father God, we thank you. We give you all the glory, God, today. We give you all the praise and the honor. Wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe Bwana, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Ni kwa rehema zako hatuangami. Tuko hapa kwa sababu ya wewe, sio kwa ujanja wetu Mungu. Tunakupa utukufu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Sisi wote hatuna faida yoyote, hatufai. Lakini wewe Yesu Kristo ni Bwana. Na usiku wa leo tumekuja nyumbani kwako kukutukuza, kuliibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa nafasi uliyotupa ya kuanza na wewe Bwana na kumaliza na wewe mwaka ulioisha. Kama si wewe wengine tusingekuwa hapa. Lakini kwa sababu ya wewe Bwana tuko hapa na tumeona mkono wako. Asante kwa ajili ya neno ulilosema na sisi Bwana. Asante kwa kulifunua neno lako kwetu ambalo tunakwenda kutembea nalo. Tunaomba utusaidie kutazama na neno lako yale ambayo yalikuwa hayajafanyika. Yale ambayo yalikuwa yameanza hayajakamilika. Yanaenda kukamilika kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, ninaombea kila mtu aliyeko mahali hapa. Ninaombea mtumishi wako mchungaji pamoja na mke wake na nyumba yake. Ninaomba uwafunike kwa nguvu zako. Katika jina la Yesu, nguvu za wachawi wa ganda na wale walozi ambao zinaweza kutaka kuwatafuta. Ninazizuia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaweka ulinzi wa moto wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu naombea watumishi wote walioko mahali hapa. Mungu wafundike kwa nguvu. Naombea watoto wako wote, familia zote zilizoko mahali hapa.
God, I pray that you cover them under your blood. In the name of Jesus Christ, I speak life. I speak victory. I speak that the enemy is defeated. No weapon formed against us shall prosper. This is the year of victory. This is the year of jubilee. This is the year of finishing what you have started. Katika jina la Yesu Kristo, tunakupa utukufu Mungu, maana wewe ni mwema na unakwenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yetu. Ninaomba baraka zako ziende pamoja nasi tunapotawanyika mahali hapa. Uwepo wako uende pamoja nasi. Nguvu zako zitembee nasi Bwana. Utushike kuanzia siku ya kwanza ya mwaka mpaka tutakapomaliza tena mwaka huu. Na kila ulichokusudia kufanya kupitia kila mtoto wako hapa, ninaomba kisizuiliwe na nguvu za giza au kitu chochote katika jina la Yesu Kristo. Bwana watakutembea nasi kama ulivyotembea na wana wa Israeli kwa nguvu ya moto usiku na kwa wingu mchana. Unakuja nasi katika jina la Yesu Kristo. Mungu pokea sifa zote na heshima na utukufu, maana umestahili. In Jesus name, amen. Nataka tu ni mshukuru mchungaji pamoja na kanisa. I want to thank the pastor together with the church kwa ajili ya kutupa kibali cha kutangaza mkutano wa vijana hapa. So to give us the opportunity to announce the event of the youth. Tulipata vijana walikuja, baada ya vijana kutoka hapa. There were some youth who came from here. Na Mungu aliwagusa maisha yao. God touched them there. Nashukuru sana mchungaji. Thank you so much pastor. Kwa faida na watumishi wote walioko hapa. And I'm so glad to serve some of you here. Kila mtu. And all pastor na bishop. Bishop. Merci. Merci. Praise the worship team. Praise the worship team. Kila mtu huku, we love you. Wherever here. Sisi kwetu hapa ni nyumbani. Mungu awabariki. It's home and God bless you. Tomorrow. Yes. Yes.